uone anebwane pita pita mitane uone wanambopata shite bwane wanateseka sana binadamu kine wanafuta bangi mitane kine wanafuta unga yani bwane nani atawasaidia yani bwane sema onje ni muone Mungu ni mwema le onje ni muone Mungu ni mwema onje ni muone vijana kwa kweli Mungu mwema le onje ni muone Mungu ni mwema Halo tembea ujione mwenyewe Mitaani kuna mambo makubwa makubwa. Utakuta vijana wamekaa wamechoka. Hawana furaha katika maisha. Yaani hawafurahi kuishi. Wanajisikia vibaya. Lakini angalia wanafikiria labda kama ungekuwa vibaka ndio wangejikwamua maisha. Je, tufanye nini? Ya faidi maisha, tafuta namna ya kuyafaidi maisha. Halo, nikuambia jinsi ya kuyafaidi maisha? Okoka. Au nikuulize swali. Ni lipi jema? Tupanue magereza ili wawe wafungwa wengi. Wajifunze wapate adabu. Unafikiri hii itawasaidia? Hapana. Lakini mimi nafikiri kwamba halo ni bora tupanue makanisa yawe makubwa. Watu waingie makanisani wafundishwe kuwa na adabu. Hiyo ndio safi. Ndio maana mimi nawaambia kwamba onjeni muone Mungu ni mwema. Onjeni muone vijana yani Mungu ni mwema. Haleluya. Kweli Mungu ni mwema lo Onje Mungu ni mwema Tembe ya uone bwane bwane Pita pita mitaani yani uone Wengine wamechomwa moto yani macho macho Wengine wamechomwa moto yani tunaona Sasa tutafanya nini yani jamani Oh, jamani masikitiko eh. Masikitiko. Ah, vijana. Onjeni muone Mungu ni mwema. Aliokoka anakuwa fresh safi safi sana kwa sababu anakuwa na raha anategemea uzima wa milele Josephu ndio watu wanacheza cheza namna hii wanasikia furaha yani raha kabisa ile ya kweli kweli Halo, unafikiri na kutania, njoo kanisani yoni. Cheza, cheza, kwa Yesu kuna raha baba. Kwa Yesu kuna raha. Usione watu wanaenda kanisani ukafikiri wanatania ni kweli. Ni kweli baba kuna raha. Kuna furaha.
Na kuambia watu wamefungwa jera, wamerudi ndo wamekuwa sugu kuliko ile ya mwanzo. Lakini walipoingia kanisani wakatoka safi, sio vibaka tena. Sio majambazi tena.